Mgosi. Mgosi. Dambosh. Emjo mara moja. Mgosi koti yako hii? Oh, asante sana. Sasa sikiliza. Hivi karibuni nategemea kusafiri kwenye shughuli zangu za biashara. Ninachokitaka ni kwamba wewe utahamia hapa na mke wako. Wewe sawa sawa. Kwa hiyo sasa mimi na mke wangu tunakuja kukaa hapa baba. Halafu sasa. Si hivyo tu. Ninachokitaka ni kwamba kila kitu kitakuwa chini ya uangalizi wako. Yaani hao Mungu, angalau Mungu akupengwa wewe kwanza. Akupengwa hai. Na hawa wafanyakazi wote utakuwa unawalipa mishahara wewe. Mimi ndo yangu. Hapana. Nitakupa ATM card, utakuwa unaenda benki, unachukua hela na unalipa mishahara. Hapo yangu ni raha sana. Sawa? Wewe sawa sawa. Hao jamani. Anga Mungu akupe mwai, anga kama zai, zai kama hii. Hii yote na kama hiyo. Ndio. Yaani kwa hiyo sasa mimi hapa na mke wangu hata akija kesho. Hapana. Azoe tu ndani. Hapana mgosi. Nimekwambia hivi utamleta mke wako siku ambayo nitakuwa nimeondoka. Ah, sasa utamletaje wakati bado nipo? Sawa. Sawa. Siku akiondoka nitakujulisha. Atahamia hapa, mtakaa hapa mpaka nitakaporudi. Ah, kweli eh? Ingana kunda. Siku za kunda. Iko unakuka. Niambie. Kesho yani nataka nitimue. Wewe niambie. Nitakujulisha mgosi. Sawa. Yaani ngani? Mungu anataka kupeta. Ingoka eka. Mazai. Anga mazai kama hii. Hende anga Mungu akupa mazai. Mimi tena kama hii. Yaani wewe unakaa wewe. Wewe unaanza kurukaruka mgosi kwa vipi? Mimi nakuachia majukumu ya kulinda kila kitu kilichoko mahali hapa kikae salama. Sio kama nakuachia nyumba ndio unarithi moja kwa moja ni ya kwako. Nadhani umenielewa. Umekuelewa sasa. Kama hii. Sasa nyie mkae mdogo. Bosi wenu ni mimi kwanza leo. Haya bosi. Haya asante. Oh. Shafika. Tao Tiger. Bong. Junior. Mali. Na huyu anaitwa bwana Kuti. Huyu ndo mkuu wetu. Huyu ndo rafiki yangu. Anaitwa Boss. Sasa kama nilivyosema, mimi nimekuja hapa na dii. Nimekuja na dii ya mihea. Tena mihea mingi. Boss anasafia na mihea hivi. Mimi nimekuja hapa nataka niende pale mkipiga mchukue chenu. Na mimi nitakuwa chanya. Tena mjea mingi. Una uhakika leo dili unaloongea? Tena dili ipo. Dili na mjea hivi. Karibu hata milioni 100 na. Huja kunda safia aende kwao. Yaani hiyo mjea ingawa kunda kutimue. Mimi nataka mkija pale nikipiga nikichukua chenu na mimi nitakuwa chao. Tena ikiwezekana nataka nusu nyie, nusu mimi. Inawezekana? Kwa mba msikia na kwa ugea?
sisi kazi tu wakumatisha. Kama lii limekaa vizuri. Pia kazi, tunakupa nusu nusu baka. Hivyo ndangu demu, cha muhimu tu wakishii, lii hika. Lii ipo. Ndiyo maana nakwambia atubahatishi kwenye kazi zetu. Tuna uhakika na tunachokifanya. Tunapiga kazi, tunakupa nusu, nusu robo yake tunachukua sisi. Kama hivyo safi. Kama hivyo. Hayo safi. Bosi. Mashaka nayo mtu. Rahisi ana uhakika na anachokiongea. Una uhakika nayo unayoongea? Mimi na uhakika hii ipo. Mashaka mbaya hii. Diipo! Diipo! Gano mashaka, mashaka na mbwai. Diipo! Diipo! Mihaya hivi, king! Sasa tumekuelewa. Sisi tunapiga kazi, kupa nusu, nusu mbaki, tumechukua hivi. Amna tabu. Cha muhimu, lini anaondoka na saa ngapi? Sawa, amna tabu. Basi, mimi natibu. Sindikizi. Sisi ugane hela na yule, haitowezekana. Tunapiga kazi, tunachukua mzigo wetu, alafu yeye nampotezea. Tukiona vipi tunampiga shaka. Tunameza biashara. Nielewa na kweli. Sawa. Napiga kazi. Sasa kumbe.
nini sasa? Wewe ndio ulimwamini huyu jamaa? Ni mwenye anashangaa. Halo? Hey. Sasa mtukijia mchezo gani ndugu yangu? Baada kukuta pesa mtu anakuta malapulapu tu nguo nini ambayo hazieleweki. Hey. Pesa unazo? Sasa sikia. Njoo tupige mgao, nusu yako nusu yetu. Eh? Halo? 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 Hivi bosi, amekata simu. Tumeanza shughuli. Unajua kizo mchezo mchafu kama huo. Usi mlugaluga tu. Alafu mpumbavu anaweza akatuingiza katika mikono ya sheria. Sasa hela bado anazo? Hela anazo. Atoleni. Sasa basi. Huyo mtu sababu yupo. Mko tayari tukaifanye kazi? Ndio, ndio. Tuendeni basi. Mkiangu, hapa sasa nimekuja, nataka tisafiri. Cha msingi tu, jiandae, tuende zetu Ufaransa. Ufaransa? Ufaransa. Kwa Ufaransa unapajua? Ho ho, utapajua tu, tena ninakiheheja safari. Jiandae, tuondoke. Ufaransa tunaendaje mume wangu nimekuja? Aha. Ufaransa tunaenda, nina mihea, tena nina mihea hivi. Anga nikapiga di. Tende kijijini, tikirui, Ufaransa. Tikai kuku wa kifaransa, kuku wa kibongo hatoshi. Yani atako ukae nzungu wa saivi. Hivi, chini kama hivi. Ukabadika saivi uwe nzungu. Wewe, ebu nisikilize vizuri. Kwa kazi ya kila siku mwangu, kwa huyo huyo bosi wako wa siku zote. Oo. Wewe. Oo. Umetoa wapi hela? Sikiliza mke wangu, nimepata mihea. Yani nimepiga di. Tena nimepiga di, ina mihea. Hivi. Kukunda mihea. Oh, ni. Nipiga mihea kiongu na mihea. Hivi. Mimi nikwambia nisha piga di. Yani utakuwa mzungu wasa hivi. Mihea ipo. Hivyo mwanaume hebu nisikilize jamani. Oh. Wewe Ufaransa unapajua wewe? Tia undoke tu. Yani wewe jiandae hapa mwenzako ni ipo. Na kihehe cha safari. Jamani. Na wewe jiandae. Sawa. Ufaransa. Jiandae. Mimi hapa naenda zangu toilet. Nikirudi nikupe mada. Kiyudi toiti, utaneyeye watu mkupe mada vizuri. Sawa, jiandana safari hapo. Oho. Wevi juwa. Ina mihea. Mungu wangu. Mungu wangu ndo kachizi kabisa. Leo Ufaransa imeonekana kwenye hii nyumba. Hai, uja nikae nisubiri Ufaransa leo. Ufaransa. Yaani watu wengine wanajipa mawazo. Yanayowakosti baadaye. Ufaransa kaiona wapi huyo? Mimi uko wapi? Kwani nyinyi akina nani? Usitaki kujua sisi kina nani. Nyinyi akina nani? Kwa mwema kwa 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 kama dawa yako hapa. Mpeni dawa yako. Kwa nini yiki na nani? Mume wako yuko wapi? Upasu kujua siki na nani? Kwa nini mwema yuko wapi? Sorry, mwema yuko wapi? Sema mwema yuko wapi?
Sasa mbona nimauliza nyiki na nani amuongei? Wewe wapi? Mkuti. Mpenda wa yake. Unaitwa nani? Mimi Mtangwa Mgosi. Mgosi nani? Mimi Mgosi tu. Mgosi na Tangwa Mgosi Isa. Mgosi Isa. Eh. Bosi wako amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Ulikuwepo wakati tukio hili linatokea? Hata mimi sikuwepo. Sijui. Ulifika nyumbani kwa bosi wako saa ngapi? Mimi nimefika hapa saa 2 au saa 3 nimefika hapa. Nikuta bosi kafa. Saa mbili. Paka saa hizi saa 7 mchana. Ndio nakuja kutoa taarifa. Ulikuwa unasubiri nini muda wote? Mimi ndio atainuka. Unajua atainuka. Kwa nini ukupiga simu polisi? Afu simu yangu kwanza mimi ilikuwa ina hata hela. Namba polisi inahitaji vocha kupiga. Acha mimi na polisi kwenda wapi na wapi? Una muda gani unafanya kazi kwa ule bosi wako? Mimi hapa miaka miwili hivi, kama miwili au mitatu. Manake tangu miaka miwili. Au miwili na kidogo aki. Fande. Ebu. Fande wa mshikiwa. Afuna na kama uwe ya ofisini pa nwamu. Sawa Fande. Kao Fande. Kwa mi ndeka timuka? Nimekuambia usijitoe fahamu. Wewe ni mtu mzima huko katika kituo cha polisi. Sasa utapata matatizo yasiyokuwa ya lazima. Basi wewe unakaa wapi? Mimi kaa Chanika. Chanika kubwa. Chanika ipi? Chanika. Zogo
nini? Zogwari. Zogwari? Zogwari. Zogwari. Hmm. Bani. Zogwari mtaa gani? Chanika mtaa majumba sita. Kama nyumba sita. Nyumba namba ngapi? Nyumba namba 123. Watu wakunga, wate ya wakunga poishwa na maswali. Mjumbe wako anaitwa nani? Mjumbe. Mjumbe wetu wa Babatino. Anaitwa nani? Agamba akutangwa Babatino, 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 Babatino. Basi itena wanya Babatino tu. Kimu ya kamili. Unafahamu wafanya biashara zake? Wafanya biashara zake. Wanakujaga. Ito wakati mkaa lakini. Mimi siwajui. Sasa. Niende. Ebu kaa. Utaacha. Nambako ya simu hapa. Kupa na mbango wa simu. Chochote kitaka chotokea. Utatunulisha. Kwa msaada zaidi. Na basi mwemba yumi. Alafu, sikiliza. Kila baada ya siku mbili. Unatakiwa uje uripoti katika kituo cha polisi. Mimi. Wewe. Kwani kuna mwai? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unafika hapa. Mimi naweza poishi mbui, siama. Kila baada ya siku mbili. Na usipofika, kitakachokukuta usinilaumu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Acha mimi kwa mimi. Mimi nifanyaje mimi? Poisi kafa, mi kazi sina. Ite mkundana mbuizenu za poisi. Angani mkundana mimba watatizo. Mi si kundana mbuizenu. Mi angani natenda mbua imi. Poisi namkuta kafa. Mi mkundana naida poisi. Poisi kuna mbua imi. Na kuhuka. Ite mkundanga. Mdua keda. Kia pui kuchia naida kwekai. Na muoga.